Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake hii ambayo amenipa tena siku hii ya leo, siku ya mwisho katika mwaka huu wa 2023 katika ibada zetu za masifu ya asubuhi na jioni. Na ninamshukuru kwa ajili ya kibali ambacho amenipa tena kwa ajili ya kusimama mbele yenu na mbele ya dunia nzima kwa ajili ya kuleta utume wa neno la Mungu. Lakini ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya baba yetu mchungaji, kuhani wa madhabahu hii, Mchungaji Daktari Eliona Isaac Kimaro. Baba, Mungu akubariki sana kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu ameendelea kukupa kwa ajili ya kutunza watu wake kwenye madhabahu hii. Mungu akutunze sana na Mungu akubariki, maana haujachoka tangu mwaka umeanza katika ibada za masifu ya asubuhi na jioni. Kila siku unakuwepo kwa ajili ya kutunza kundi lake. Nisikie makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana huyo. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji mwenza, Mchungaji Ana Kuyonga, ambaye Mungu pia amempa nafasi ya kututunza na kutulea katika madhabahu hii ya Kikushi. Naye pia Bwana ambariki sana. Mungu awabariki wainjilisti ambao wako zamu katika usharika huu wa Kijitonyama, wakiongozwa na mwinjilisti kiongozi, mwinjilisti Damian Bigoe, na wainjilisti wengine wote, lakini pia watendakazi wa usharika huu wa Kijitonyama wakiwemo wazee wa baraza. Mungu aendelee kuwabariki na kuendelea kuwatetea. Lakini mwisho ni washukuru sana rafiki zangu na watumishi wenzangu Praise Team. Mungu awabariki sana. Huduma yenu na kazi yenu sio bure mbele za Bwana, na Mungu akawatendee kwa ukarimu katika mwaka huu. Ninamtukuza Mungu sana ambaye amenipa nafasi ya kuleta tena ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Tuna kichwa chetu cha baraka ambacho kinatuongoza kusudi la kuwepo, essence of purpose. Lakini pia tunazungumza juu ya ondoka uangaze, arise and shine, katika majira haya ya mwisho wa mwaka. Na tangu siku ile ya kwanza tumezungumza vitu vingi na tuna haja ya kurudia. Library yetu ya YouTube ipo, unaweza ukaingia na kurudia. Lakini leo ninaomba tutaendelea na pointi nyingine tena, mambo ya msingi ya kuzingatia unaposikia sauti ya Mungu ikikwambia ondoka mahali ulipo. Tumeangalia zaidi ya pointi 4 mpaka jana jioni, na leo tutaendelea pointi ya 5 na ya 6 majira haya ya asubuhi, na wakati ule wa jioni tutamaliza. Nami ninaomba ufungue kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Mwanzo 12 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyoamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Ninaomba pia usome Mwanzo 13 kuanzia mstari ule wa 5, nitasoma mpaka ule mstari wa 18. Biblia inasema, na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu, na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa katika nchi. Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wako na wachungaji wangu, maana sisi tu ndugu. Je, nchi yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume; ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na mashariki na magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo.
Basi Abraham akajiongeza hema yake, akaja akakaa katika mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, saa imefika, ulitukuze jina lako kwa kulituma neno lako kwenye maisha yetu. Litume neno lako kwa hawa ambao wapo katika nyumba yako hii ya ibada, lakini kwa wale ambao wanatufuatilia wakiwa duniani mataifa mbalimbali. Neno lako iliyo pumzi iliyo hai likarejeshe tena uzima ambao ulikuwa umeondoka ndani yao. Lakini Bwana, neno hili likakuzalie matunda litakapodondoka katika mioyo yao. Ikawe kama mvua ishukavyo toka mbinguni mpaka ardhini, isivyokurudia bure mpaka imechipusha na mimea. Vivyo hivyo neno lako likachipusha na mimea mengi na ikazae matunda mengi katika maisha yetu, katika msimu wa mwisho wa mwaka tunapojiandaa kuingia mwaka mpya. Jehova, tunakuomba tamalaki katika ibada hii, na nguvu na uweza wako uwe pamoja nasi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, neno letu ambalo asubuhi ya leo Mungu ametupa kutembea nalo la ondoka uangaze, tunaendelea kuangalia pointi ile ya 5, na mimi ninakuomba uandike pointi ya 5. Mambo ya kuzingatia unaposikia sauti ya Mungu ya kwamba uondoke mahali ulipo na kwenda sehemu nyingine. Mambo ya kuzingatia. Jambo la 5, ili kutimiza maono yako ni lazima ujifunze kuchagua watu wa kwenda nao kwenye maisha yako. Ili kutimiza maono yako ni lazima ujifunze kuchagua watu wa kwenda nao kwenye maisha yako. Punguza marafiki wasio na faida, maana kwa maono ulionayo si kila mtu unayemwona anakufaa. Wengine si waendaji wa safari yako, bali ni wasindikizaji. Ili kutimiza maono ulionayo na maono ulioyaandika kwa ajili ya mwaka 2024, ni lazima ujifunze kuchagua watu wa kwenda nao kwenye safari ya maisha yako. Jifunze kupunguza marafiki wasio na faida kwenye maisha yako, maana maono ulionayo si kila mtu unayemwona hapa duniani anakufaa. Wengine si waendaji, ni wasindikizaji wa safari yako. Na tunaangalia katika case study hii ya Ibrahim, ambaye Mungu alimpa ujumbe wa kwamba aondoke nyumbani kwa baba yake akiwa ni mzee kabisa wa miaka 75. Kwa mtu wa miaka 75 kwa zama hizi ni mtu ambaye tayari amekwisha stafu na tayari ameshakaa miaka 15 nyumbani. Hajaweza kufanikiwa kwenye maisha yake. Tangu alipokuwa kijana yupo nyumbani kwa baba yake, yupo kwenye kijiji ambacho baba yake anakaa, lakini hakuweza kuona breakthrough ya maisha yake. Miaka ikasogea, miaka ikapita. Ibrahim anajiona kwenye kiwango kile kile cha maisha, hajawahi kupiga hatua wala hata kusogea. Yawezekana hata nguo bado alikuwa hajajua namna ya kwenda kuzitafuta sokoni. Yamkini bado alikuwa hajajua namna ya kuendelea kuyaendesha maisha yake. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amempa kusudi la yeye kuwepo hapa duniani, haikujalisha ana miaka mingapi, muda wake ulipofika wa kuondoka, Mungu alimtumia ujumbe ya kwamba ondoka sasa kwenye nyumba ya baba yako. Na hii ni changamoto kubwa sana ya watu ambao wanaishi katika ulimwengu huu na katika majira haya ya sasa. Na baba yetu amekuwa akifundisha watu wengi sana ambao wanaishi katika nyakati hizi, hawafikirii juu ya maisha yao, hawafikirii juu ya maisha ya vizazi vingi vinavyokuja. Wana maisha ya ubinafsi wa kujifikiria wao wenyewe, me, I and myself. Hawafikiri juu ya watu wengine wengi ambao wanakuja nyuma yao. Ni aina ya ubinafsi ambao umejengeka kwenye maisha yetu na maisha ya watu wengi sana ambao wako mahali kwenye taasisi, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye huduma na hata mahali pengine popote pale ulipo. Watu wana roho ya ubinafsi sana ambao hawafikirii juu ya vizazi vingi vinavyokuja, wanajifikiria wao wenyewe. Mungu alipomtazama Ibrahim aliona anajifikiria yeye mwenyewe. Ibrahim alikuwa tayari yeye hata kufia pale pale nyumbani kwa baba yake Tera. Alikuwa tayari kufia pale pale Harani. Lakini mpango wa Mungu katika maisha yake ulikuwa ni mkubwa sana, ya kwamba Ibrahim hatakiwi kufia pale Harani. Anatakiwa kwenda na kuanza maisha yake binafsi, na kutoka katika nyumba ile ya baba yake, atoke kwenye comfort zone ambayo ilikuwa inamuonyesha kwamba maisha yako Ibrahim hapa yako tayari. Ibrahim yawezekana alikuwa akiamka asubuhi kwenye nyumba ya baba yake, anakuta tayari mikate imepakwa na blue band, anakuta na chai ya maziwa mezani. Na Mungu akaona kwa kiwango ambacho ninataka nimpeleke Ibrahim, akuendelea kukaa hapa nyumbani kwa baba yake, hawezi kutoboa kwenye maisha.
Kwa akaenda akamwambia Ibrahim, lazima uondoke. Na angalia, Mungu anamwambia Ibrahim aondoke. Ibrahim hajui mahali ambapo anaenda, lakini Mungu anamwambia ondoka, mimi nitakuonyesha mahali ambapo utaenda. Biblia inamwambia Ibrahim, Mungu anamwambia Ibrahim, ondoka wewe katika nyumba ya baba yako na nyumba ya jamaa zako. Lakini angalia kwenye maisha, Mungu anapomtuma Ibrahim aondoke, ana kusudi na Ibrahim. Lakini angalia, Ibrahim alipoambiwa aondoke, nina hakika kwamba alienda kuzungumza na ndugu zake. Na moja kati ya watu ambao walisikia ujumbe ambao Mungu alimwambia Ibrahim alikuwa ni ndugu yake Lutu. Na Lutu aliposikia kwamba Mungu amemwambia Ibrahim aondoke, akamwambia Ibrahim, mimi na wewe tutaondoka pamoja. Yawezekana Ibrahim aliona kuondoka na Lutu itakuwa comfort zone pia ya kuendelea kutafuta ule uwepo wa mtu hata wa kuongea naye safarini. Akamruhusu, akamwambia Lutu, twende pamoja. Na Biblia inasema wote walikuwa na mifugo, wakaanza safari yao ya kuondoka. Lakini wakiwa njiani, kwa sababu Ibrahim aliondoka na mtu ambaye hana kusudi la kuwepo, hajabebeshwa kusudi ndani yake, njiani kukaanza kutokea ugomvi kati ya wachungaji wa Ibrahim na wachungaji wa ndugu yake Lutu. Angalia Ibrahim anachomwambia. Baada ya wachungaji wake kuona kuna ugomvi, wakamwambia Ibrahim akaenda akamwambia Lutu, tafadhali, wewe ni ndugu yangu, mimi sipendi tugombane. Na nchi hii ni kubwa ambayo Mungu ametupa. Tazama, wewe una mifugo mingi na mimi nina mifugo mingi. Sasa chagua utakapoenda. Ukienda mashariki, mimi nitaenda magharibi. Ukienda upande huu, mimi nitaenda upande huu. Tafadhali tutengane ili ugomvi usiendelee kuwepo katikati yetu. Na anamwambia kwa sababu mimi na wewe ni ndugu. Na baada ya kukubaliana hivyo, Lutu, Biblia inasema akachagua bonde zuri, akaliona bonde la Sodoma, akachagua kwenda huko. Lakini baada tu ya kutengana, Mungu anamtokea Ibrahim ambaye alimpa maelekezo ya kwamba ondoka nyumbani kwa baba yako. Alafu angalia alipomtokea. Baada ya kumtokea, anamwambia kwamba Bwana akamwambia Ibrahim alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini, upande wa kusini, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Mungu anamwambia Ibrahim ainue macho atazame pande hizi zote nne. Na katika hizi pande zote nne kuna upande mmoja wapo ambao Lutu ameelekea. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu hazuiliwi na upande ule ambao Lutu ameelekea kwa ajili ya kutafuta malisho ya wanyama wake. Lakini anamwambia Ibrahim, kwa sababu mimi nilikupa neema ya kukwambia ondoka nyumbani kwa baba yako, manake kila mahali ambapo nilikwambia uende nimekupa wewe, wala sio Lutu. Kwa anamwambia Ibrahim kwamba Lutu asikutishe hata kama ameenda mashariki, wewe inua hayo macho yako utazame hizo pande zote, maana zote nitakupa wewe katika hii nchi. Lakini anamwambia nchi yote ambayo unaiona nimekupa wewe na uzao wako hata milele. Anamwambia kwamba amempa uzao wake, lakini ndani yake Ibrahim haoni hata hao watoto. Ana miaka 75, hana mtoto. Lakini Mungu unamwambiaje Ibrahim umempa nchi hiyo yote na uzao wake, wakati yuko yeye tu na Sarai mke wake? Mungu anaweza akaona vitu ambavyo mwanadamu hawezi akaviona kwenye maisha yako. Manake yeye anayejua hiyo kesho yako, anapokuambia uondoke, amejua kwamba kuna faida kubwa sana ambayo wewe utaipata baada ya kuondoka mahali ulipo. Hata kama upo kwenye hali ya unyonge, ujue Mungu amekuona na anaona uzao wako utakuja kumiliki katika hiyo nchi ambayo anakwenda kukupa. Nisikie washindi ambao wanaweza kumpigia makofi Yesu hapa. Lakini anamwambia Ibrahim, nitaufanya uzao wako uwe kama mavumbi ya nchi. Hata mtu akiweza kuyahesabu hayo mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Angalia mstari wa 17, anamwambia ondoka ukatembee katika nchi hii kwa mapana yake na marefu yake. Moja kati ya vitu ambavyo vimewazuia watu ni kukaa mahali pamoja kwa muda mrefu. Moja kati ya vitu ambavyo vimezuia matokeo ya maisha ya watu kubadilika na kuwa mazuri ni kukaa mahali pamoja muda mrefu. Umekaa hapo miaka mingi, inatakiwa uondoke. Hata kama ni kweli una marafiki wengi hapo ulipo, lakini kuna majira unatakiwa uondoke. Na ndio maana hata Yesu kuna majira alikuwa anafika, anawaambia wanafunzi wake, ondokeni huko mjini, njooni faragani mkae peke yenu. Manake anawatafutia faraga ili waweze kukaa, watafakari juu ya maisha yao, waangalie juu ya maisha yao.
namna yanaweza yakaenda. Msimu huu wa mwisho wa mwaka unapoisha, Mungu anakukumbusha kwamba ondoka mahali ulipo, nenda ukakae ukatafakari mahali juu ya maisha yako na juu ya maisha yako katika mwaka unaokuja wa 2024. Acha kukaa mahali hapa pa Dar es Salaam ambapo pana makelele mengi. Tafuta mahali ambapo unaweza ukakaa na kutafakari maisha yako na kupanga mipango yako na kupanga strategic plan ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kutimiza hayo maono yako. Nikwambie, kwenye makelele haya ya Dar es Salaam hauwezi ukafanya kitu kikaenda, lakini ukitafuta mahali pa utulivu, unahakika kwamba Bwana atasema na wewe neno la kukuambia uondoke mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uchague kuondoka mahali ulipo. Ni kweli palikuwa ni mahali pazuri sana. Ni kweli Ibrahim nyumbani kwa baba yake palikuwa ni pazuri sana, lakini saa yake ilipofika ya kuondoka, Mungu alimwambia ondoka. Kwa nini? Ili Mungu akupandishe viwango vingine, lazima uondoke kwenye kiwango ambacho ulikuwepo, kiwango ambacho ulikuwa umekizoea kwa miaka mingi, na lazima uchague watu sahihi wa kwenda nao. Sio kila safari unaweza ukaenda na Lutu. 2024 kuna baadhi ya mahali, kuna baadhi ya maono yako hayawahitaji watu fulani kwenye maisha yako ambao umewazoea miaka yote kwamba huwa unaenda nao. Lazima umuulize Mungu kwenye kila maono ambayo alikupa kuyaandika. Je, ni kusudi lako Mungu niende na huyu Lutu ambaye nilikuwa naye? Ni kweli Lutu hana shida yoyote, lakini kuna mahali ambapo Mungu hawezi akasema na wewe kama uko na Lutu. Lazima ujitenge na Lutu ili uweze kuisikia sauti ya Bwana kwenye maisha yako. Ninatangaza 2024, kama kuna watu ambao ndani yao wana ugomvi mithili ya watendakazi ambao walikuwa pamoja na Lutu, wajitenge na wewe kwenye maisha yako, wakuache ili Bwana aweze kusema na maisha yako katika jina la Yesu. Huwezi ukaenda kwenye viwango. Mungu hawezi akakuonyesha nchi ya kuimiliki. Mungu hawezi akakuonyesha biashara ya kuimiliki kama una marafiki ambao hawafurahii mafanikio ya kwako. Kama una ndugu ambao hawafurahii hatua zako, Mungu hawezi akakuruhusu uondoke nao mahali ulipo uende nao mahali pengine. La hasha, watabaki 2023 na wewe utaenda 2024 kwa kishindo kikubwa sana. Haijalishi ni ndugu zako, haijalishi ni marafiki, haijalishi ni wahudumu wenzio, haijalishi ni watumishi wenzako ambao mnatumika nao. Mungu akikwambia ondoka, hakikisha unafuata maelekezo. Nenda wewe peke yako. Ili hali amekwambia nenda na mtu fulani, hakikisha unatoka na huyo mtu. Lakini akikwambia nenda wewe peke yako, hakikisha unaenda peke yako. Usitafute msaada. Mungu ana shida ya mtu wa kumsaidia kukutimizia maono yako wewe. Yuko yeye ambaye ni Alfa na Omega. Yuko yeye ambaye ni mwanzo na mwisho, ambaye akikwambia mwanangu nenda, anajua kwamba anaanza safari na wewe ili kutimiza maono yako. Bwana asifiwe. Mungu hahitaji kusaidiwa kwa jambo lolote lile. Na Biblia inasema katika Mithali 18:24, Mithali 18:24, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Marafiki wa kweli huwezi kuwajua wakati huu wa Krismasi, wakati una hela. Subiri Januari ifike. Subiri wakati wako ufike, ndio utawajua kwamba kuna marafiki hapa duniani. Achana na kujifanyia marafiki wengi, watakuangamiza nafsi yako. Kuna watu ambao wakikuona unaenda kwa sababu ya idadi kubwa ulionayo ya marafiki, wewe unaweza ukaamini kwamba wako nyuma yangu, lakini siku ambayo utapita kwenye shida ndio utajua kwamba hauna marafiki hapa duniani. Angalia, ukipata shida, wangapi wao wanakupigia simu na kukujulia hali? Miongoni mwa marafiki wote ulionao, una majina zaidi ya 3000 kwenye simu, lakini wao kazi yao ni kuview status zako za WhatsApp. Na unafurahia ukiona wameview watu 2000, ndio unasema we ni famous hapa mjini. We sio famous. Subiri wakati wako wa shida. Wangapi wanakuja kwenye mji wako kugonga hodi? Wangapi wanakupigia simu kukwambia ndugu utavuka hapa? Hao ndio tunawahitaji mwaka ujao, ambao wana uwezo wa kutuambia ndugu inuka utavuka hapa. Lakini sio wale ambao wanajibembeleza kwenye maisha yako, sio wale ambao wanaonyesha ukaribu ukiwa kwenye mazingira mazuri. Tunawasubiri wakati ule wa shida, ambao tukiwaeleza maono yetu wanaweza kukwambia ndugu piga magoti hapa tukuombee, maana hili jambo kwa Bwana linawezekana.
Kama una watu ambao kazi yao ni kukatisha tamaa tu kwenye maisha yako, achana nao kwenye maisha yako, usivuke nao huu mwaka. Ulishawaambiaga maono yako, kila siku wao kazi yako ni kukwambia tu ili aliwezekanage na fulani alifanyaga akafeli. Wanakutolea na mifano ya ndugu zao ambao waliwahi kufanya hawakufanikiwa. Jifunze kwa watu ambao wamefanikiwa 20 na 24, watakusaidia sana kuelekea kwenye maono yako. Acha kujifunza kwa hao watu ambao wameshindwa, hawana kitu cha kukusaidia. Kwa nini? Wewe sio wao. Una kusudi lako la kuwepo. Mchungaji wanatuambia hata kama mmezaliwa mapacha kwenye familia, kila mtu ana kusudi lake la kuwepo. Na ndio maana hata fingerprint zetu hazifanani. Manake kila mtu ana uniqueness yake hapa duniani. Unahitaji kutambua upekee ulio nao ili ukusaidie 20 na 24. Walipokwama wengine, sio lazima na wewe ukwame hapo. Yawezekana wao walikwama kwa sababu walikuwa hawamtumikii Mungu aliye hai. Lakini wewe unamtumikia Mungu aliye hai, halafu unajifunza kwa watu ambao wanatumikia miungu mingine. Hauwezi kusurvive. Jambo la pili, kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 9 ni habari za Gideoni, ambaye wakati Mungu amemwambia kwamba Gideoni, wewe ni shujaa, alidauti. Akamwambia Mungu, mimi ni shujaa namna gani? Akamwambia Mungu akamwambia Gideoni, nataka nikutumie kwa ajili ya kuwakomboa ili taifa langu ambalo nimeliita, na wewe utakuwa mwamuzi wao. Alafu Gideoni akaangalia kwenye ile nchi, akaona kuna wanaume wengi sana ambao wanaweza wakamsaidia vitani. Alafu angalia, wakati ameenda wamewakusanya, wanaenda kupigana na Wamidiani. Mungu akamwambia Gideoni, hawa watu walio upande wako ni wengi sana, siwezi nikawapigania na kuwashindia ukiwa na hawa watu 32,000. Akamwambia ni wengi sana, wapunguze. Gideoni akawa anashangaa. Yeye alifikiri kwa wingi wa majeshi ndio Mungu anaweza akawasaidia, lakini Mungu kumbe anahitaji watu wachache ili aweze kusaidia kwenye maisha yako. Usiwe na kiwewe, usipate kiwewe kwa sababu ya idadi ya ndugu ulio nao. Ndugu wenye uwezo ulio nao hawawezi kusaidia. Kuna mazingira ukipita, imagine upo kwenye koma, uko hospitali, hata kama una fedha nyingi, hata kama una ndugu wenye fedha nyingi, unamhitaji Mungu peke yake ambaye atakupa taarifa ya mwisho ya uzima wa maisha yako. Mungu anamwambia Gideoni, hawa watu ni wengi, punguza. Anamwambia ni wapunguzaji? Anamwambia nenda kawaambie watu waoga warudi nyuma. Ngoja nikwambie, hiyo statement ya kwanza tu ambayo Gideoni alienda akawaambia wale wanaume, alivyosema tu watu wanaoogopa warudi nyumbani, watu 22,000 at the same time wakamwacha Gideoni peke yake. Watu 22,000 ukiwakusanya hapa Kijitonyama wanafika wapi? Alafu Mungu anamwambia Gideoni, hawa watu bado 10,000 hawa waliobaki ni wengi sana, wapunguze. Alafu angalia mbinu anayompa, anamwambia shuka nao kule mtoni, watakaokunywa maji kwa kuyalamba hao ndio utaenda nao vitani, lakini watakaopiga magoti na kunywa yale maji hao hawafai kwenda nao vitani. Aliposhuka nao Gideoni pale mtoni, watu 9,700 wakapiga magoti wakanywa maji, watu 300 peke yao wakayalamba yale maji. Na unajua kwenye kanuni za kivita, mtu ambaye anayalamba maji, maana yake anayelamba kama mbwa huwa apigi magoti, anasimama kwa miguu yake, anayalamba maji akiangalia kama kuna maadui. Watu ambao wamepiga magoti ni nadra sana kuona maadui wakija kwenye maisha yao. Kwa hiyo wale walioyalamba maji, maana yake walikuwa tayari sana kupambana na majeshi ambayo yatakuwa yanakuja upande wao. Achana na watu ambao wanakupigia magoti kwenye maisha yako. Tafuta watu ambao wanaweza wakasimama na wewe na kukwambia, hili ndugu umekosea, hili fanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana ili uweze kutimiza maono yako. Watu wengi tulio nao wanapenda sana kupigiwa magoti. Achana na habari ya kupigiwa magoti, achana na habari ya kutukuzwa 2024. Tafuta watu wachache ambao watasimama na wewe kwenye maisha yako ili uweze kutimiza maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji watu wengi kwenye maisha yako. Fikiria, watu 32,000 wanabaki watu 300 tu. Watu 31,700 ngoma zote zirudi nyumbani. Kila mtu anasema nimeacha mke wangu mzuri nyumbani, nimeacha watoto wangu, nimeacha biashara yangu, sitaki kufia huko vitani. Lakini Mungu anao watu wachache ambao anajua
kwenye mapito ambayo unayaendea, atakusaidia ili uvuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze haya mambo ili yakusaidie 2024. Chagua watu wachache ambao unaweza ukafika nao kwenye maono yako. Na pointi yetu ya mwisho asubuhi ya leo, watu wanaopambana na maono yao, wanaopambania maono yao, hawaongei mambo yao mbele za watu ovyo ovyo. Ni watu ambao wanatumia kanuni hii: work in silence and let your success speak loudly. Watu wanaopambania maono yao ni watu ambao hawaongei maono yao mbele za watu ovyo. Ni watu ambao wanafanya kazi katika ukimya mkubwa sana, ambao matokeo yao ndiyo yanawatambulisha. Kuna matajiri ambao tunawasikia hapa Tanzania ni mabilionea, lakini kiukweli hata wewe haujawahi kuwaona. Wengi tu haujawahi kuwaona, lakini matokeo yao ndiyo yanayowatambulisha kwamba wao ni wakina nani. Achana na wewe ambaye unajisifia kila kukicha. Wewe kila kicha kazi yako ni kusimama kwenye mitandao ya kijamii na kuonyesha kwamba wewe ni tajiri. Unatembelea magari umeazima, unavaa nguo za kuazima, alafu unataka uonyeshe usuperstar wako. Ngoja nikwambie, hakuna mahali utavuka zaidi unajitafutia maadui wengi kwenye maisha yako. Fanya mambo yako katika ukimya wa hali ya juu sana, matokeo yako ya kutambulishe wewe. Kitabu kile cha Esther sura ile ya 6 mstari wa 1 mpaka wa 14 utasoma. Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu Mordekai, ambaye alikuwa kwenye nyumba ya Ahasuero mfalme, kwenye kasri la kifalme akiwa getini. Anafanya mambo yake, amegundua kwamba kuna watu ambao wanataka kumuua mfalme. Akaenda akawasemea kwamba mfalme, kuna watu wanataka kukuua. Wale watu wakashikiliwa. Waliposhikiliwa, watu wenye nia mbaya, kwa sababu walijua ni Mordekai ambaye ametoa hii taarifa atapandishwa cheo, wakanyamaza zile taarifa, wakaziweka kimya. Ni sawa na huyo HR kwenye ofisi yako ambaye ameficha barua zako za kupandishwa kazi, ameficha barua zako za promotion, kwa sababu alijua tu utapandishwa kazi, ameweka barua zako. Na mimi nimehudumia watu wengi, nimeona watu wengi ambao wanadamu wameficha hatua zao kwenye madro ya makabati. Watu ofisini kwako, wewe ujui, wanakuchekea tu, wanakukologea na chai. Lakini kiukweli ungejua kwamba miaka mingi iliyopita ulitakiwa uwe kwenye viwango fulani, lakini alitakiwa awepo mtu mmoja tu wa kukusemea kwa mfalme, wa kukusemea kwa meneja wako, wa kukusemea kwa supervisor wako, ungelikuwa umeshapandishwa viwango fulani. Lakini kwa sababu hao watu ambao wanatakiwa kukusemea wamenyamaza kimya, bado uko pale pale. Tutaziamrisha mbingu kwenye madhabahu hii, walioficha wote taarifa zako za kupandishwa juu wazitoe katika jina la Yesu. Msimu huu wa mwaka unapoisha, 2024, unapoingia kazini, ukakutane na barua zako za promotion, ukakutane na nafasi yako uliyokuwa unastahili. Watu ni wabaya, wakaficha barua za Mordekai. Angalia, mfalme akakosa usingizi siku moja, akaitisha taarifa zote, akamwambia nileteni faili zote hapa mezani. Mpaka mfalme akose usingizi. Aya, na mimi ninaziamrisha mbingu kwenye hii madhabahu, watu wote walioficha barua zako hawatapata usingizi mpaka wameenda kuzitoa na kuziweka mezani kwa wakuu wako. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo unastahili. Ni kitu ambacho ni stahili yako, natakiwa kuipokea, lakini wao wamekipiga kimya. Ni sawa na yule mnyweshaji ambaye Yusufu alimtafsiria ndoto, akamwambia ukifika huko ukanitaje. Angalia, alipofika, alipoanza kunywa juisi ya mfalme akamsahau. 2 years Yusufu anatakiwa apandishwe mahali, lakini miaka 2 amekaa mahali pamoja. Kuna mtu mmoja tu ambaye hajamtaja. Barua zilipoitishwa, mfalme anauliza, hivi huyu Mordekai kwa hili jambo ambalo alilifanya kwa kunisaidia mimi nisiuawe, ni nini alifanyiwa? Ni jaa gani ambalo alitendewa? Watu wanamwambia hata hakutendewa jambo lolote, ndio kwanza yupo getini kule. Mfalme anasema, mnasemaje? Anasema kweli hakutendewa jambo lolote. Anasema muiteni mtu aliyeko hapo uwandani. Wakamuita mtu anaitwa Haman. Akamwambia ni mtu huyu anaweza akafanyiwa nini kwa kumsaidia mfalme ili asiuawe? Angalia watu wabaya walivyo wanafiki. Wakifika mbele ya bosi wako, wanaanza kujisifia wao kwanza badala ya kutamka wewe. Hata kama umefanya mazuri, wanaanza kujisifia kwamba wamefanya wao. Haman anasema huyu mtu anastahili avalishwe mavazi mazuri, apewe pete ya kifalme, azungushwe na gari kwenye mji huu mzima. Angalia, mfalme akamwambia,
na afanyiwe hivi Mordekai yule aliyekuwa kule getini. Na kuambia 2024 wasimamizi wako wa kazi watakwambia utendewe mema ya Bwana ambayo haukutendewa miaka yote iliyopita. 2024 ni mwaka ambao Bwana atakutendea mema kwenye maisha yako. Hata kama walikuwa wamekufukia kwenye mashimo marefu, mfalme ataagiza uende ukafukuriwe kwenye hilo shimo na upelekwe mbele zake. Na ninakwambia wale waliosababisha ukakaa mahali pamoja kwa muda mrefu ni hao ambao watakupitisha mahali wakitangaza heshima yako. Wale waliotangaza aibu yako na wakatangaze fahari yako tena, wakatangaza heshima yako tena. 2024 Bwana akakutokea tena katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Hatuna haja ya kutahayari kwa sababu tuliye naye upande wetu ni mkubwa kuliko aliye upande wao. Hatuna haja ya kupata shida. Hata kama hatukuvuka miaka iliyopita walituzuia, iko neema ya Bwana ambaye sana majira haya tutaziamrisha mbingu ziachilie mema kwa ajili yako. Ninakwambia ibada ya leo jioni tulisema ni ibada ya shukrani, kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya matendo makuu ambayo ametutendea katika mwaka huu. Kama na wewe ni mmoja wa watu ambao wamewahi kubarikiwa na ibada hizi za masifu ya asubuhi na jioni, usiache kuja mbele za Bwana kumshukuru. Ninawaalika dunia nzima, watu wote ambao wanatufuatilia, kuhakikisha wakati ule wa majira ya jioni wanaungana pamoja nasi na kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hizi ambazo Mungu alimsemesha mtumishi wake kwa zaidi ya miaka 15 mpaka sasa bado zinaendelea kufanyika na zimekuwa na impact kubwa sana kwenye maisha ya watu. Na miongoni mwa impact za ibada hizi za asubuhi na jioni, mimi ni mmoja wapo. Siku ambayo nilikuja kuonana na baba mwaka 2019 tarehe 13 mwezi wa pili, siku ya Jumatano, nilikuja ili kumwaga kwamba naenda kujiua. Maisha ni magumu sana, sina msaada wa mtu, sikuja kuomba msaada wa fedha, nimekuja kumwaga kwamba naenda kufa ili ajue mshirika wake naenda kufa. Nikakutana na mwinjilisti Heaven Light Swai akihubiri kwenye hii madhabahu, akihubiri somo linalosema watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Akatoa ushuhuda ya kwamba kuna watu ambao wamepanga kujiua kwenye maisha yao. Nilikuwa kwenye benchi hapo. Akasema kuna watu ambao saa hii wanataka kwenda kujiua. Akatoa mfano kwamba hata kuhani wa madhabahu kuna majira alipita, akasema bora kufa, akaenda polini. Heaven Light Swai mwinjilisti alihubiri yule mwanamama, akasema fikiri kama huyu mchungaji angekuwa alikufa, wewe ungekuwa wapi leo? Ungekuwa unaabudu wapi leo? Na mimi nikasikia ndani yangu moyo ukiinuka, akanitia moyo sana. Nilikimbia nikaja ninalia kwenye hii madhabahu, nikamwambia huyu mchungaji, nipe dakika 2 tu unisikilize. Akanambia appointment zangu ni mpaka mwezi wa 9 mwakani. Nikamwambia ninaomba dakika 2 tu, ukiniacha naenda kufa. Akanambia zunguka hapa nyuma. Alikuwa kwenye ofisi hii hapa. Nilimngoja mpaka saa 5. Saa 5 inafika, naona anachukua briefcase yake anatoka, anasema ana kikao cha jimbo. Nikaambia huondoki mpaka umenisikiliza. Nikazuia kabisa mlango, nikamwambia turudi ndani ukanisikilize. Aliponisikiliza, haya ni matokeo ambayo unayaona leo katika hii madhabahu. Alitumia dakika chache. Unajua kitu alichonambia? Alinambia, mwanangu, ninaona tumaini lako kubwa sana, na ninaona watu wengi wako nyuma yako, ninaona una kitu kikubwa cha Mungu ndani yako. Usife, nenda kaimwage hiyo sumu nyumbani. Alafu akanambia, unapitia shida gani? Nikamweleza. Akamuita katibu wa baraza, akampigia simu. Wakati huo ni mama yetu Dr. Victoria Kisiombe. Akamwambia, naomba umsaidie huyu kijana. Waliponisaidia lile jambo nikavuka. Niliweka nadhiri mbele yao, nikamwambia nitamtumikia Mungu kwenye madhabahu hii bila kuchoka. Ngoja nikwambie, tangu siku hiyo hautaweza kunikosa kanisani mpaka leo. Na mimi nipo kwenye madhabahu hii kukutia moyo wewe ambaye umevunjika moyo. Haijalishi wamekuumiza kiasi gani, iko neema ya Bwana ambayo ipo kwenye madhabahu hii. Kwa na mimi baadaye jioni ninakuja na sadaka yangu, ninamwambia Bwana asante, maana ibada hizi asubuhi na jioni nisaidia nikavuka mahali. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kusema nasi ujumbe huu wa baraka asubuhi ya leo. Ninakuomba ukatutume tena wakati ule wa jioni tunapohitimisha maombi haya na ibada hizi za masifu ya asubuhi na jioni, na ukatutendee kwa ukarimu kwa ajili ya utukufu wako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nisikie makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Na Mungu alibariki neno lake. Karibuni wakati ule wa jioni.